nabeba hisia zangu zilizomo moyoni mwangu. Sikia Bwana sauti yangu. Usikie Bwana sauti yangu. Sikia Bwana, sikia Bwana sauti ya moyo wangu, moyo. Ninajua ya kwamba wewe ni Mungu kila wakati, wewe ni Mungu kila wakati, wenye furaha. Wewe ni Mungu kila wakati, wenye magumu bado. Wewe ni Mungu kila wakati, Mungu ni neno. Wewe ni Mungu kila wakati. Ukutaka rafiki kiburi, ukanipimia ziliponishambulia, ukafungua Bwana mlango, nikatoka salama. Ninajua ya kwamba wewe ni Mungu kila wakati, wewe ni Mungu kila wakati, mwenye furaha. Wewe ni Mungu kila wakati, mwenye magumu bado. Wewe ni Mungu kila wakati, wewe ni Mungu kila wakati. Na vipaji unaonipa vyote, ukanipimia wote nilipoweka juhudi, ukafungua Bwana mlango, nikatoka salama. Ninajua ya kwamba wewe ni Mungu kila wakati, wewe ni Mungu kila wakati, mwenye furaha. Wewe ni Mungu kila wakati, mwenye magumu bado. Wewe ni Mungu kila wakati, wewe ni Mungu kila wakati. Siku msafi kama mulivyo, ukanipimia hata hivyo dhambi wanisonga, ukafungua Bwana mlango, nikatoka salama. Ninajua ya kwamba wewe ni Mungu kila wakati, wewe ni Mungu kila wakati, mwenye furaha. Wewe ni Mungu kila wakati, mwenye magumu bado. Wewe ni Mungu kila wakati, wewe ni Mungu kila wakati. Nilijua mwalimu Agoi kitambo sana. Najua sisi Lubao tulitoka Shikoti. Vitu vingi ambavyo sisi tunafanya Lubao tulitoa wapi? Shikoti. Kwa hivyo Shikoti tunaichukulia kama yardstick ya mambo yetu ya Lubao. Na vile vile nimekuja umumu kama ilipakwa, tumeimba na nyinyi kwa vitu vingi, si ndivyo? Maajabu yalifanyika siku moja. Niko na ndugu yangu hapa. Hebu simama huyo. Huyo ni ndugu yangu ambaye ananifuata mara kadhaa kidogo. Nilitoka hapa si kitambo, nikaenda huko Mungai. Na sikujua mwalimu alikuanga huko. Sasa wakati tulikuwa tumeenda hapo, tukapata gatekeeper akatuambia, "Wewe umetoka Kakamega?" Na mnajua Agoi? Hiyo jina likakuja kwa akili. Kaniambia, "Unajua Agoi ndiye amekuwa principal hapo." Nilishangaa. Kwa sababu mara mingi sikuwahi jua mwalimu Agoi ni principal. Gani tu mwalimu muziki? Kwa sababu gani?
Unajua mtu anaweza kuwa principal na akitembea utaona tu ni yani anatembea kwa, lakini mwalimu ni mnyenyekevu. Hiyo ndio kitu sikuwaijua. Mwalimu ubarikiwe na ushikilie vile vile Shikoti iendelee. Nimeona walimu wengi wamechipuka Shikoti. Nadhani kwa kazi yake. Huyo ni my brother. Simama wewe. Huyo ni my brother. Yeye amesomea kazi ambayo mwalimu vile vile anafanya na tunatamani vile vile aweze kupata kazi hiyo. Shamberere Secondary School, makao yangu ilikuwa Kakamega Town. Nilipohamishwa nikaenda Mkuu Boys, makao yangu ilikuwa Kakamega Town. Wakati nilikaa Kakamega, one of the estates ambako nilikaa ilikuwa Shitaho. So Shitaho tuliimba nao sana, hata nakumbuka bwana Godi, my chairman. Nilifunza kwaya Shitaho, tukashinda kwaya zote hapa Kakamega, ikawa tunaenda nao Nationals Nairobi, Culture and Social Services. Kumbe kuna mama mmoja alikuwa anauza chang'aa. Na amebeba chang'aa anapelekea bwana wapi? Tulipofika tukielekea Lanet pale Nakuru, tukasimamishwa, ilikuwa Mukinya. Tukasimamishwa bwana. Wakatembea ndani mpaka wakatoa chang'aa. Tukaibika. Hamjambo tena. Lakini sikufa moyo. Tulijaribu kusikiza hayo mambo, tukaongea, tukatetea mama. Mwishowe tulienda kuimba naye, si ndio? Yeah, tulienda kuimba naye. So nakumbuka Kakamega Parish because hiyo ndio foundation yangu sana kwa uimbaji wangu katika kanisa. Very good history. I remember it. Labda nitasahau. Na kabla sijakaribisha Kakamega Parish ambao wako hapa kwa wingi, ningependa hata kama walikuwa wameongea dakika moja tu, Kefingo friends, dakika moja tu, Salvation Army, mpaka nikavaa ile nguo ya SS nikaenda stage, ilikuwa Kakunga. Nimefunza kwaya za TAG nyingi sana. Nilikuwa nimealika Mary na Abigail, lakini sidhani kama wamefika. Walikuwa na matanga, hiyo ndio sababu hawajafika leo. So kwa niaba ya makanisa yote ambapo nimefunza, because nimefunza Friends Kakamega, Friends kwenye nilizaliwa Inoko, Friends Church. Nimefunza Friends hapo karibu Lubao. Inaitwa Makaka Friends ama namna gani? Makaka Friends. Nimefunza PAG, Marava, Lurambi, Amalemba. All those groups nimewafunza. Kwa hivyo on behalf of those other churches, niliona niige na rafiki zangu hawa kushiriki na hao leo. Hata kusema asante sana. Kwa hiyo occasion ambayo ilikuwa special for Mr. Abu. Mr. Abu is a man who is generous. I have not seen a man generous like Abu because have concentrated on Catholic society. But nasema asante kwa sababu najua ni mfriends. The family, the mama, the baba, the whole family is friends. Na ilitoka hapo I'm saying it's general. Hapo friends. Alisema wacha nianze kusaidia kwa wengine. So nasema asante sana for your generosity that has made him what he is. Kama angekuwa tu nafundisha one section, angekuwa what he is. So many churches have gone through him. Tumeenda hapa national kwa sababu ya Misa. And God gave him hiyo challenge ya kuwa free. Hata kama alikuwa kwa darasa, alikuwa anatoka anasaidia hii, anasaidia hii, anasaidia hii, anasaidia hii. And we benefited from him. Tukatoka nje, umati wote ukatoka kwa hall, ukatufuata. Ni unajua hizo zilikuwa siku za radio cassette. Kila mtu amekuja huko nje nataka ate. Hamjambo tena? Hamjambo. Na tulikuwa number 1 that time. Yani tungeshindwa namna gani? It was not going to be possible. Kila mtu, hata my sisters walikuja kutep. So I have good memories bwana Karanja.
na ile uimbaji tuliimba 1996. Na nikakaa na nyinyi kwa muda mfupi sana, 96, 97, 98, 99 na nikatoka 2000. Madam Irene, hebu niongoze vile tuta introduce hawa jamaa, tuambie jambo moja au mbili. Hata njaa ikikuja chakula iko. Si namna hiyo? Yeah. Mungu ni mwema kila wakati. Na kila wakati Mungu ni mwema na hiyo ndio hali yake. Ningependa kuita wanakatedrali wote waje hapa mbele. Kama ulitoka katedrali umekaribishwa hapa mbele. Mwaka 86 Januari 1986. Nafikiri wengi wenu labda mlikuwa mjapatikana. Nilikuja na nilikuja kikazi nikitoka Mombasa na nikaanza kushiriki katika kanisa la St. Joseph's Cathedral wakati nilikuwa na padri mzungu Father John Clark. Nilikuweko na nikatoka nilikuwa na Father Morris Green alafu Father Marando. Ndio Marando alipotoka Father Lubanga akaingia. Hiyo ndio wakati Agoi sasa alikuwa anavuma kimuziki. Wakati huo walimu wa kwaya walikuwa wanaitwa choir masters, hapana hii yetu ya siku hizi director. Walikuwa wanaitwa choir masters. Agoi alikuwa choir master wetu wa kwaya Cathedral. Na tulimba naye kwa muda mrefu. Wakati huo Kibisu Webato alikuwa kijana mdogo. Alikuwa na nywele kubwa afro. Sasa muziki imemaliza kichwa mpaka sasa anamulika. Anamulika watu. Wakati Agoi alikuwa pale alitufunza mambo mengi sana na nakumbuka kuna wakati alituambia katika chumba cha muziki ati wanakuwa nyinyi ni wazuri na nyinyi ni wabaya. Kama saa zingine mtaki kitu mtaweza fanya hata mtu azirai. Na siku moja mtakuja fanya mtoto wa mtu azirai hapa mbele. Na anguke tu na muambie mumeua mtu. Kwa sababu wanakuwa saa zingine kama hataki kitu. Wanaanza body language. Kama ni wamama anaanza makaratasi. Wengine anaanza miguu hivi. Hayo yote mwalimu Agoi alikuwa anayapitia. Na mimi binafsi alinifunza jinsi ya kuwa mvumilivu katika kikundi cha kwaya. Na hasa sana alinifunza jinsi ya kutii walimu. Na mimi nimekuwa mtetezi wa walimu hata pale Cathedral. Nimekuwa mtetezi wa walimu kwa muda mrefu. Sipendi mtu akichokoza mwalimu wa kwaya. Hata mwaka 95 Parish natoka jumuiya inaitwa St. Peter's Musebi Parish. Musebi Parish tuliwahi kuja tukashiriki festival hapa Chikoti. Tulishindana na nyinyi. Sasa tulichukua namba 1 ama nyinyi ndio mlikuwa namba 1? Tunashinda. Sio ni siku nyingine. So wakati huo mimi nilikuwa chairman mwanzilishi wa kwaya ya Musebi Parish. Wakati Agoi akiwa bado mwalimu na alipokuwa anatoka akija huko Chikoti alituachia Alex Temi. Wakati huo Lutonyu alikuwa na sisi, Amalembo alikuwa na sisi. Kibisu akakuwa msaidizi. Wakati Temi alitoka ndio Kibisu akachukulia kama sasa director. Alafu ndio baadaye akaachia Madam Irene. Hivyo ndio tuliendelea. Nakumbuka Agoi akitufunza jinsi ya aliniita tu kando akaniambia ukitaka kusurvive na Kibisu na mwalimu Chitemi siri ni hii. Na akanipa hiyo siri ni ngadi nilikuwa nimekaa nao ndio maana unaona hata Kibisu angeniacha leo. Nilipoona hiyo kitu kwa mtandao wa Dinari hiyo mwaliko nilisoma na jana tulikuwa na Kibisu tukiona mpira kwa TV tuliweza kushauriana na tukaambiana lazima turudi. Ukiweka mtego siku hizi uweke mtego pale mimi huwa napita. Utanasa Kibisu, utanasa mwalimu Masesi. Huwa tuna mara nyingi
wakati napanga kuja Kakamega usiku nikaota. Nikaanza kusema Kakamega ninaenda watu wanakaaje? Nilikuwa najiuliza maswali mingi sana. Kuku zao zinakaaje? Kila kitu kile sababu mimi nimekisia na penye naenda ni kwa Waluya. Na kitu fani watu wenye walisimama na mimi katika masomo yangu ni Waluya. Sasa ndio tarehe 7 mwezi wa 10 nikaanza safari kutoka Kisii. Lakini siku hiyo siku direct nikapitia Kisii Cathedral. Nikalala huko, kulikuwa ni rafiki yangu hapo. Kesho yake nikafanya nini? Nilitumia tu ile shilingi mpaka hapa Kakamega. Sasa penye nilikuja wakati nakutana na Kipisu. Huyu mtu nilimuota ama nilikuwa namuota? Hapo kuna jamaa alikuwa anaitwa David. Wakati niko mara mashaupari siku ile. Sasa ile fikra nilikuwa nayo huko Kisii kuna mtu anaitwa Nyataya. Nyataya ukiangalia na Mestawoi wanafanana. Ukikuja kwa Shiteri tena angalia na Nyanduzi tena wanafanya nini? Watu wametoka tena Kisii wamekuja huyu nani Ingwe akaniweka on mara tunaimba siku moja nikakutana na Mestawoi. Huyu anaongea vizuri, anaongea vizuri kimuziki vile wenzangu walisema. Unaona? Akanielekeza kabisa mambo na piano. Kuna wakati nilikuja hapa kama hii nyumba iko imejengwa. Nilikuja hapa bila nikuja tu sasa nilifanya vijana kuja huku. Hiyo ni miaka ngapi? Sina tano kufika sasa. Which means nisipo kufikiria yangu. Kwa hivyo ni mengi tumefanya na kama mwalimu wetu ametumenda na tunafurahia. Mpaka ifika wakati mmoja tukienda nini ordination. Unajua vitu vingine tunavicha lakini tunasema. Sasa kuna watu walikuwa tunasema hii piano hatuwezi kuuza. Unaona? Lakini tukatafuta mbinu zingine ndio tukaanza kufanya nini? Kuiguza. Unaona? Kwa sababu yeye alikuwa anakuachia nafasi wewe paka. Mwingine hawezi kuachia. Lakini ilibidi mambo ifanye nini? Ibadilike. If you don't change, the change will find change. Mambo ifanye nini? Wakati wa uchaguzi wa diocese. Nilikaa mahali tulikuwa tunang'oa viongozi. Tunang'oa tu. Ilikuwa tunapigia upato misago ya kwe director wa diocese. Unaelewa? Lakini ikatushinda kwa sababu wakati huo ni kama alienda transfer. Watu wakasema huyu hawezi fanya nini? Kusaidia. Tukarudi kwa Muyonga sasa. Ndio hapo sasa hata mada makafanya nini? Akina Kipisu tulikuwa tumeng'oa by the way. Freedom is coming. Sasa hivyo ndio tulikuwa tunataka. Lakini baadaye tulirudi pamoja tena mambo ikaanza kufanya nini? Kwa hiyo mimi tunafanya hawa jamaa na kitu fanya. Huyu mzee huyu kwanza juzi last week nilikuwa nimetoka kwa line. Walinikalisha wakiwa wawili hivyo na mama mwingine. Waliniambia hii leo utafuata. Hai, nimeheshimu. Sasa sifanyi nini? Nimerudi na nimerudi by the way. Nilikuwa nafikiria nimefanya nini? Nimeenda. Au siwezi kosa kuheshimu. Na hii yote ni kwa sababu yako. Na kama angefunga Kipisu singempata. Unaona? Kwa hiyo mambo ni mengi tumefanya muziki na ndio naambia watu tunapoimba hatuzeeki. Ni kijana. Sasa kuna kitu mnyama wanaita kustaafu. Hiyo nailinganisha hivi. Yaani umeweka maji ya ugali. Unataka kupika ugali, lakini umesikia njaa, si ndio? Sasa hii njaa unaamua unabadilisha hiyo maji inakuwa strong tea. Sasa hii mnyama inaitwa kustaafu. Sisi hatujui hiyo neno. Unaona? Yeye hiyo ni kama amebadilisha maji ya ugali imekuwa strong tea. Sasa hiyo strong tea wacha tutumie, lakini ugali itafanya nini? Itakuja tu. Inafanya kazi. Majina ni Masese.
apart from wageni kutoka kule Mungachi. So vile Okonyo nijui inaitwa Kibisu Patrick na mbenisikia sasa sitaki kurudia. Lakini alifanya kujua muziki ni mwalimu. Kwa sababu sitaki na maswali mengi mnajua. Hiyo ilikuwa 1995. Sisi kwanza kumba na yeye ilikuwa 1996. Nikaenda Malava. Ilikuwa Mungu Baba Mwenyezi aliumba binadamu. Simejua? Tulipata sisi kuimba. Hapo na lakini limbo kwa shule kama sisi. Nyinyi kizazi ya juzi. Yeye majenzi. Asante sana. So, tunasema hivi. Hiyo mwaka mwalimu ali-identify kwamba alikuwa anacheza melodica ni kipindi cha Paris Choir wakati wa Ng'ong'o nyakati hizo. Sasa niuliza ndio kupoza muziki kaambia hapana. So akachukua kimoja akapata shirai kwa maduka akanionyesha hii ni crochet, hii ni quiver na kila ile knowledge nilikuwa nayo kwa shule nikakumbatia. So pia aliniweza na wakati alinipatia Ingoze High School kufunza certificate yangu ya kwanza. Na wakati nilikuwa jijui kuinterpret vizuri muziki na unafunza high school. Na wewe ni laani. Najua certificate ilikuwa ngumu sana. Ilikuwa inaitwa Polytechnics. Ingali kwa files zangu. Hiyo wimbo ilikuja kuimba miaka karibu 12 baadaye ni kwa TTI. Nikaona kumbe ilikuwa technical. Nikapambana nikafika nao wakati ulikuwa tunasema district hizo ni county. Nilikuwa mara ya kwanza nikapata ni achievement na nilifanya kutoka wakati nikajua muziki hadi wakati huu. Na nimejifunza vitu mingi kwa muziki ambavyo nilisaidia kufikia mwalimu Agoi. Hata tukaenda kusoweto mleena, sasa mwingine mtwanga ananitwanga sana nangalia baba. So hiyo ndio maisha ya muziki mpaka tumefikia hapo. Nadhani ukisikia ngao sema wamejifunza kwanza. Nadhani nilikuwa na challenge kubwa wakati nilikuwa nafunza Babuji kinanda. Unajua nafunza yule ambaye haoni. Lakini takana ajue G, ajue C. Sasa uwasa ngeni challenge kwa sasa ambao tunaona. Unasumbua raia lakini kuna mwingine huko anafuata kile ambacho namfunza. Mimi najivunia yeye kwa sababu kuna hata wakati alisaidia under national festival na akakuwa mshindi. Nikashukuru Mungu kwa sababu sio rahisi. Kufunza mwenyewe na challenge ni ngumu. Na hata sasa hivi mjoni nilikuwa nasikiza kinanda anacheza. Kuna sehemu anaona ananingaria mjoni wanafunzi wangu wengi by the way huwa ananingaria siku hizi. Sasa anaona jivunia kwa sababu napata niko na wanafunzi wazuri. Sababu kuna kocha alikuwa anacheza kwa kinanda hapo. Nikajua kweli huyu ame-advance kunishinda sasa. So mimi nampongeza na pia napongeza mwalimu kwa sababu kama sio hiyo hatungekuwa tuko hapa hivi. Otherwise nawashukuru. Mimi nimewafunza miaka mingi Shikuti. Hata wakati mwingine nikaenda Father Kalori kwa stage. Baada wazee kwenda retire. Nilikuwa na base wa ine imagine. Mpaka Father akaona huyo acha kubetu team hata kama juu hivyo. Lakini mimi kwa stage. Na wakati huo emeritus wetu the late in fact alipongeza Father kumba na kwa yake. For the first time. So nilikuwa na achievement. Hata tunashukuru wote. Kujua Madam Sally ni mjua wakati kama angalia afunza muyala daktari. Babu yeye alikuwa national kila wakati na kwa yake. Hapo she's a good madam na anajua kufunza. Kwanza ladies anajua kufunza sauti za mama sana. Sababu kwa yake alikuwa girls choir. Wanafika tu national. Hiyo ni achievement. So otherwise nawashukuru. Chimbari Zetu wameongea mengi, hata nikiongea nitakuwa najirudia. Nashukuru Mungu ambaye ametufikisha siku ya leo. Nashukuru Mungu ambaye alitupatia mwalimu Kenneth Agoi kama mwalimu, kama mentor, kama baba yetu. Mimi nilijua mwalimu Agoi in the year 2002. Nitoka Kisii kakuja Shikoti kikazi. So nilikuwa pale kama matron. Watoto wake walikuwa pale wanasoma, mimi ndiye nilikuwa mwalimu wao. Lakini nilikuwa nafunza watoto kwaya ya watoto. Sikuwa nimejoin hii kwaya ya parish.
Sasa sijui aliniona nikiimbia wapi, kwa sababu tukiimba tulikuwa na misa yetu ya wanafunzi. I think kuna vile ali-attend misa ya wanafunzi, then akaona kuna mtu mahali anafunza wanafunzi wa shule choir, then he saw a talent. Akaenda akaongea na administrator wa hapo, alikuwa anaitwa Sister Veronica. Akaongea na yeye akamwambia kuna yule trainer wa watoto, naomba umruhusu ajoin choir yangu. So sister akakuja akaniuliza, akasema kuna choir master hapa amesema kwenda ujoin choir. Mimi nikafikiria nataka nikuje ni join Shikoti Parish Choir. Kumbe kulikuwa na choir nyingine ilikuwa inatoka Kakamega Town Choir. So nikaenda nikajoin pale. So nikapewa ruhusa na sister ni join Kakamega Town Choir. So tuliendelea tukaenda kurekodi nyimbo. I remember tukirecord the first volume. Kuna wimbo tulikuwa tunaimba wa Kiluya. Mimi sasa hata sijui Kiluya vile natamkwa, lakini ilibidi tu nijifunze kutamka Kiluya kwa sababu mimi ndio nilikuwa soloist. Tukupira tsingoma neleka yamba kumwimbie muhonya mrefu. So, mimi ndio nilikuwa soloist. Sasa ilibidi nijifanye Muluya. Na ilibidi ningangane, wimbo ukatoka kwa studio. Watu wakanunua. Wacha ikuje ingine sasa tunafunza Kiluya ingine si Chiringani. Amabamboza bange Chiringani. Chiringani mo Chiringani. Lwali kuza libeya himbi. Oh Chiringani. Chiringani. Tulijifunza. Nikaanza kupenda Kiluya. So tulikuwa na team hapo, ndio nikakuja kujua Mwalimu Kibisu baadaye. Mimi nilikuwa mwanafunzi. By that time nilikuwa niliingia kuwa mwanafunzi Shikoti Mixed Secondary School. Nilikuja mwezi wa 5 ikielekea mwezi wa 6. So kikaribia kuisha mwezi wa 6 nikajoin shule Shikoti Mixed. Then mwaka uliofuata nikachange nikasomea shule ilikuwa inaitwa Afsea karibu na Lurambi St. Basil huko Kenya Afsea Ministries iko. So hapo ndio niliingia form 3 na form 4. So nimeingia form 4, sister amekuwa transferred, ametoka Shikoti ameenda Webuye. Unajua hiyo sister ndiye sasa ndiye alikuwa kama mwajiri wangu, ndiye kama relative. Sasa sina hapo mtu yeyote. Mwenye amekuja ni mgeni, hataka kujua Mkisii. Mkisii afanye nini? Aende, si ndio? Na mimi ni mwanafunzi, tena ni candidate. Sasa mtu mwenye alikuja kunisaidia kama mzazi alikuwa mstaafu. Akaongea na madam, akakubaliana kuna msichana mahali amekosa mahali pa kuishi. Wakanichukua, nilikuwa naishi hapa. This was our sitting room. Yeye alikuwa anajiisha hivi. Jikoni yetu ilikuwa mahali hapa. So nikaishi hapa, nikitoka hapa nikienda Afsea kila siku because it was not a boarding school. It was a day school. Ikiwa form 4. So walinilea hapa kama mtoto wao kwa mwaka mmoja. 2004. Nikamaliza mtihani na nikapita mtihani. Nikaenda university. Wakati nilienda kuolewa, alikuja akanipeana official kwa Bwana Nyarondi. Alipanda gari akakuja Kisii, akanipeana official kwa Bwana Nyarondi. Akasema asante sana, mimi ni penye nimefanya, nimefikia hapa na wewe pia endelea kutoka hapo. Wazazi wangu walishukuru sana na Bwana Nyarondi pia alishukuru sana. So mimi nikikuja hapa nakuja hapa kama nyumbani kwetu. Hata wazazi wangu wanajua niko na nyumbani kwetu ya pili. Hata mzee wangu nikitoka nilimwambia ninakuja hapa. So anajua hapa niko hapa officially with all permission. So mimi nikikuja hapa ninakuja hapa kama nyumbani kwetu. So mimi nimkisikia naita mwalimu Ago inamuita baba. Baba msijali. Huyo ni baba yangu. Kwa sababu vile tulikuwa tunasema hapa habagui kanisa, si ndio? Mimi nasema habagui kabila. Kwa sababu yeye na madam walikuwa Waluya. Mimi Mkisii natokea wapi bana? Si mnaona? So akaamua at least akapeana mahali
penye huyu mwenye alikuwa ananyeshewa asinyeshewe, si ndio? Kwa hiyo miezi yote mpaka amalize mtihani. Kwa hivyo he played a very big role towards my education. Hata ile masomo inaendelea, nikiendelea ninajua ningekosa mahali pa kukaa that time, masomo yangu imesimama, lakini kama si yeye singeendelea. So nashukuru Mwenyezi Mungu ambaye alileta mwalimu Agoi kwa hii dunia na akamleta hapa nipate mahali pa kupata accommodation kama kwetu nyumbani. Kutoka hapa nikapata kwa Nyarondia, nikakaa pale, nikaingia kwa kwaya ya Cathedral, ndio nikapata the likes of Mwalimu Kibisu. Sasa ndio kwaya master pale. Na katika hiyo hali ya kuimba kuna vile pia alikuwa ananifunza uvumilivu na ubunifu. Kwa hivyo mimi najivunia kwamba kupitia kwa mwalimu Agoi nimejifunza. Mimi nikigrow nilikuwa najua kwaya masters ni wa baba. Nilikuwa najua mwanamke hata waisimama mbele ya kwaya kuimbisha. So hata nakumbuka wakati nilichaguliwa kama director pale Cathedral, nilijiuliza mimi handi tena mkisi. Mkisi sasa tena mwanamke. Mungu nisaidie. Na Mungu akasikia maombi yangu akasema nilikuchagua kutoka tumboni mwa mama yako, nitakusaidia uongoze wanakwaya. So nikiona pia ladies wanajikaza inasikia vizuri sana. Na waombea Mungu awabariki. Asante. Nashukuru walimu wenzangu. Mimi naitwa Justus Chan. Kutoka Maskueni. Ukambani. Lakini sasa hizi naishi Western, shughuli za kutafuta tu muziki na pia shughuli 2-3. Mimi nafunza Mbale Boys nikiwa na jamaa anaitwa Minyade Abulala. Tunafunza Mbale Boys na Chamakali ama Kibee Girls. Sisi tunakuwa huko. Mwalimu Kibisu tumekutana mara kadhaa, lakini ni kwenye sasa hizi juu ananifananisha na huyo jamaa sana. Sawa, tunafurahi kuwa hapa. Tumejuana na mwalimu for a very long time. Tulijuana naye tukisoma Masinde, tukakutana kwa festivals. Mawaidha unapewa, ukitaka hata kuchukua shauri yako. Si umesikia mtoto mkisia amesema. So tutawachosha, tumetembea tukuje tusherekee na mwalimu hii siku na tuko pamoja. Asante. Tumsifu Yesu Kristo tena. Amina. Amani ya Bwana iwe pamoja na nyinyi. Habari za mwaka mpya. Nzuri. Mimi nikiwa hapa ni mjukuu. Unaona vile nakaa mjukuu kweli. Maneno ya wajukuu vile inakuwa, si ndio? Yeye ni mwalimu wangu. Yeye amefunza mwalimu wangu, kwa hiyo mimi ni mjukuu kwake. Na nimepata mengi sana kwake kwa mambo ya muziki. Japokuwa pia mimi nafanya muziki. Na nasikia furaha sana kwa hii siku yake ya leo. Barikiwa sana. Majina ni Valencia Ismail. Natoka na Mbale, Busia County. Wengi wananijua kama Aprili Kenya. Ninaimba nyimbo za Kiluya. Naenda kuimba na yeye kwa ile resort ya Ababu na Mwamba pale Lake Victoria. Kwa kina Anthony. Port Victoria. Unajua kuna resort huko nzuri sana. By the way, wakati Ababu na Mwamba alikuwa the CS4 sports, alikuza huyu jamaa sana. He's a young man, very talented. Na huyu kijana huyu mambo yake ni muziki. Hata ajiriwa mahali pengine popote, muziki unamlisha. Sasa hebu wazazi wenzangu, pia tuachilie vijana wetu ambao wanataka kuendeleza mambo ya muziki. Tuwatume studio ili waweze kujikimu maishani kupitia kwa muziki. Tumeongea mambo mengi, bwana Mabuku, hujasema jambo, mimi nimalize. Sawa. So ndio mnaona wengine ni wasafi. Mimi niko vile nina. I'll be very brief. From the speeches we get around, mwalimu amelea watu
He has inspired people. Tumsifu Yesu Kristo. And the reason why nimekuwa na mzigo ya kufuata nisherekee na yeye, mwalimu really inspired me. Wakati mlinifanyia harambee kanisani, mtoto akapasuliwa spinal surgery. It is mwalimu who came to me akaniambia, Mabubu, huyu mtoto nipea, anaweza rudi college. So mtoto wangu Faith, huyu ni principal wake kule Mungazi. Unaona alifanya kazi nzuri. Kwa hivyo katika function kama hii tunajifunza nini? Mimi na wewe tunaweza inspire nani? Madam anazungumza pale mpaka ameimba Kilui. Ameongea mambo ya Nyasiongo kule Kisii. Kwa hivyo yangu ni kukushukuru na kukutolea kofia na kumpa heshima ya kwamba tunakufuata ili pia sisi tuwe mfano kwa watu wengine. Kwa hiyo machache mbarikiwe. Na Sunday nilipeleka Mungazi anasoma huko. Na watakuwa watu mashuhuri sana maishani. Pia ningependa wengine wanifuate sababu nimetoka Mungazi sasa hii naenda Bungoma Cardinal Morris Otunga Technical and Vocational College. And kama mwalimu we must touch lives. We must actually touch lives. Kwa hivyo kwa ufupi hotuba wangu nitatuma kwa mtandao. Na yule ambaye hatasoma huo hotuba nasema kwamba kufunza kwaya ya kanisa miaka 40 si mchezo. Sasa job. Sababu unafunza binadamu ambao wanafikiria. Unafunza binadamu ambao wana maneno kwa mdomo, wataongea. Na watasema chochote kile ambacho kimekuja mdomoni kwa ulimi. Kwa vijana wangu ambao naachia kazi ya kuendeleza uimbaji, ningependa muwe wavumilivu. Unajua maajabu ni kwamba unaweza kukuta kwaya master saa hii anaenda, wanakwaya hawajakuja, anakasirika, anatoka ili wakuje wakute kama mtoto. Hiyo ni kusambaratisha hiyo kwaya. Be patient. Kuwa patient. Why are you running away from church? Umeenda kutrain. Ulikuwa unaenda kasirika ama kutrain? Be patient. Enda keti pale wajue kwamba mwalimu amekuja. Ili waje hata kama ni 5 mtafanya practice, mwisho mwende nyumba. Miaka 40 haijakuwa rahisi. Kwa master usipochunga wewe unaenda na mabibi za watu. Hamjambo tena? Watakuongea. Ukiwa na roho ndogo my brother utatoka. Wakati Irene alikuja kuishi na mimi hapa, nilimleta kwa hili boma. Unajua mtu alitoka tu huko mbali akakuja kuambia madam, unajua sasa wewe umeolewa bibi wa pili. Umekuletea tu kwa nyumba. And I think it was not the same. So vitu kama hivyo vinafanyika in life. Lakini kwa sababu wewe unajua unataka kufanya nini kanisani, please do it. Kevin, hiyo kazi nakuachia ni ngumu ajabu. Ukiwa mtu wa hasira utatoroka. Utatoka kufunza kwaya Shikoti na usikie kwamba wasichana walipigana wawili mpaka wakararua nguo. It will happen. Hiyo ndio nimeona for the 40 years I'm praying. And I don't know where my wife is, my best half. Amesikia mengi sana. Because somebody anaweza kuspend pesa mingi, transport hata shilingi 300. Kwa hii bomu. Kuja kumwambia maneno, but this is a special lady. Kuna mwingine alimuuliza sasa mimi nimekutuma. Very rare species of a human being. Vitu kama hivyo viko and Bwana Boni. Sasa unajua vile unafunza kwaya namna hiyo. Mengi yataenda kwa mke wako nyumbani. Kabisa. A lot of it will go there. Na usipochunga utakosa kwenda kanisani sababu by the way my encouragement is be a slave to your conscience. Kuna kitu kingine kinaitwa conscience.
kama hujaiba na wanasema umeiba, hata wakufunge jela kwamba umeiba, Mungu mbinguni anajua namna gani hujaiba. Namna hiyo weka kwaya pamoja, because hii kwaya ina kila mtu. It has everybody. Bwana Kibisi, you mean you've never been talked about today? Mara mingi sana. Na hiyo sio sufficient kukutoa kanisani ili ukose kufunga kwaya. Hata kumbuka shetani alienda kumwambia Yesu pale mlimani, buruka pale chini, kuna malaika wanakungojea na wono, hautavunjika. Lakini Yesu alimwambia namna gani? Usijaribu Bwana Mungu wako. So mambo hayo yanafanyika. So ndugu zangu na dada zangu, nawahimiza fanya kazi ya Mungu. Hata kama utaimba sauti potee, Mungu atakubariki. Mimi ni mtu mmoja ambaye Mungu amebariki sana. I've really been blessed by God. Sababu nikiangalia kwenye nilianzia, kama ni number last nimekuwa kwa stage. Sasa ukiwa number last nuna unaenda nyumbani unasema sitaimba. Wewe ni nani? We have been there. If it's number last nimekuwa. If it's number 1 nimekuwa. You can count the 40 years. For the 40 years I have not been number 1 40 times. No. Kuna wakati ambapo pia nilikuwa number last. Na nakubali. Nachukua zile adjudication sheets nasoma kuona kwamba waliniambia nini, nilikosea wapi. Alafu nitaimprove next time. Kwa hivyo it's very important kwamba hata wewe kama trainer uweze kusikiza yale ambayo unajua. Mungu alinipatia talanta ya polishing of choir. Yaani Mungu alinipatia sikio la hali ya juu. Mnaweza imba hapa watu 100 lakini nitasikia sauti yako peke yako mpaka nijue hiyo sauti nikinyorosha hii kwa itablend. Hiyo ndio sababu mara mingi mmeona nikichanganya wewe toka hapa enda pale, toka hapa enda pale, toka hapa enda pale. Hata wengine wanakasirika. Mbona huyu mwalimu yani anakuja kunifanyisha mark timing kwa kwaya. Now nataka kwamba nisikie hiyo kwaya imeblend completely. So leo nimeambia Mungu asante sababu nimepitia mengi ya kuvunja moyo, lakini wakati mingi napiga moyo konde nasema hapana, lazima niende kanisani kumshukuru Mungu wa. So hebu tumshukuru Mungu kwa fujo. Whatever comes, chairman. Kuna mambo mazito yatakuja. If you're not careful, you run away from choir. Usipochunga utatoroka. Si namna hiyo? Yeah, mambo mazito kabisa. Na kwaya yangu ningependa msikize trainers. Wakati wanafanya auditioning ya kwaya kupeleka stage, akikwambia we baki nje usikasirike. Kuna sababu. Kuna mahali utafit. Kuna mahali utaingia. Hakuna sauti duniani ambayo ni mbaya. Kila sauti ina sababu yake. Sawa sawa? Hata kama sauti yako imeparara namna gani. Si mnasikia hata watu wakiimba kwa redio, kuna wakati mwingine unasikia mtu anaimba sauti nyingine iko hoarse. Lakini sisi tunatumia hiyo sauti kwa njia fulani ambayo tunajua, sababu huo muziki unataka nini? Unataka sauti nyembamba, nyororo? Inataka sauti rafu? So kila nyimbo ama kila wimbo una mambo yake. Mimi niliamua kustaafu kuimba kwa sababu nikiendelea zaidi Kevin hatakuwa. He will not grow. Boni will not grow. Nilitoka Kakamega Parish kama Kibiso alikuwa mchanga sana. In fact alikuwa na huyu ndio mtu nilifunza kwa fujo, because nilipojua kwamba anaweza kuinterpret kitu kidogo nikasukuma Ingole Boys High School. Nikamwambia funza hiyo kwaya na nisikie kama nimefika province. Kitu muhimu aniite kwa polishing, lakini hukuniita. Hukuniita. So ukishafanya hiyo just call me for Bwana Kevin, after training just call me for polishing.
Hata Moose wananiita hawa jamaa hawa. Even after I have left Moose, they can call me kwenda kuwa polish. Mungu alinibariki. Nilifunza kwaya ya post office. Kakamega Posta. Sali unakumbuka? Nikaimba na civil servants. Nikachaguliwa nikaimbisha kwaya ya Masinde Muliro University. Wakati huo ilikuwa inaitwa WUCST, Western University of Science and Technology. Mimi ndio kwaya master wa kwanza hapo. Nilipopewa hiyo kazi, kwa bahati mbaya nilipewa sumu. Wakati uliona, sio huko, najua kwenye nilipewa. Wakati huyu jamaa aliona nimeadhirika sana kiafya, nilikuwa najaribu kupona kutoka kwa poisoning yenye nilipewa. I really suffered. Ilinisumbua kwa miaka, hata nafikiri kwa sasa hivi hadi natoka pole pole. So mambo kama haya yalikuwa, I think that is why nilikuwa na strain kufunza hiyo kwaya most. Ikafika mahali ambapo nikawaambia naona nahangaika sana, ili niweze kupona haraka. Mnanielewa vizuri? So mambo kama haya yako, but Mungu akitaka kukutumia kufanya kitu chochote, my friend, hata unaweza anguka na gari mara 5, lakini you survive. Sema amen. Yeah, so nilipitia mambo hayo nikapona na nimezidi kuimba. By the way, kuna wakati mwingine mliona graph yangu ya kwaya ilianza kushuka chini. Si mliona hivyo? That was because of that problem nilikuwa nayo ya poison. Ilinisumbua sana. Na watu waliongea zaidi. But I thank God I recovered. Kwa kwaya zote nimefunzwa, naambia Mungu asante. It is not easy kuweka watu chini, waketi, ufunze, wakusikize, muende stage kubwa. Unajua, labda tumevumiliana tu, si ndio? Yeah, that means tumevumiliana. So ningependa pia mvumilie hao vijana ambao ninawacha nyuma. Wavumilie. Nina kijana mwingine pia nilituma hapo Nairobi. Xavier. Huyo ndiye alishika mkono wangu haraka sana wa piano. Na anacheza maajabu by the way. Nafikiri hiyo piano imefanya, in fact, maisha yake Nairobi kwa wingi sana ni piano. So ruhusu watu kujifunza piano. Train them, because hiyo piano itawapatia kazi. Wakati nasema na staafu, nimesema kwamba napatia nyinyi nafasi ya kukua. I want you to grow. Mimi mtani consultation. Mwalimu hapa iko namna gani? I will advise you. But you will not see me on the stage. Stage is very good. Because nimemaliza. Sawa sawa? Yeah, hii kazi ambayo naenda kufanya, naenda kuanza kucompose nyimbo za misa. That's what I'm going to do. Because na misa yangu moja iko incomplete. Nataka niimalize. Nikishamaliza hiyo misa, ni compose nyingine na nyingine. So mtakuwa mnapata tu nyimbo, funza hii misa. Ita hii Shikoti 1, ita hii Shikoti 2, ama Shikoti 3, ama Bushiri 1, Bushiri 2, Bushiri 4 and so forth. That is what I'm going to do. Kazi nyingine ambayo naenda kufanya ni kazi ya kurekodi muziki. So as I am at home, naenda kufanya a lot of studio work ili nifanye music recording na hii sauti yangu nzuri iende kwa umati na ideas zenye ninazo. Hayo ndio mimi nauliza Mungu kwamba anijalie ili nifanye. Na as I do that, Kevin, just follow what I'm doing. Nitaka kufika wakati pia utafuata mkondo huu. Kwa hivyo mimi kanisani nitakuja kuimba bass. Ukiniona nimekuja, please don't panic. Ukiniona nikija kuimba nitakuja nikae kwa bass. Ukifunza usiassume kwamba mwalimu anajua. Funza hata mimi. Because some of the songs you are singing now, hata zenye nimeimba hapa, harmony mimi sijui. Funza mimi nijue. Usione kwamba mwalimu anajua. Sababu ni vigumu sana mwalimu hata kufunzwa. Ama sometimes naweza kuwa hapo na hum tu. Unafikiri naimba when I'm actually humming. So funza hao watu, kuja funza mimi because nataka tuimbe very well in church. Hiyo ndio kazi naenda kufanya. Then I'm also going to engage in band music. Nikiwa na watu kama hawa. Unajua kuna band hata ya Kikristo, ndio? Those are the songs I'm going to do. Wakati utanisikia, utasikia muziki kila mahali. And that is what I'll be doing. Nasema kwamba pia naenda kukuza wale jamaa ambao wanataka kufanya muziki wa band. Because I've discovered in Kenya, apart from Maroon Commandos, which other band is very organized? Apart from also
my son here, mjukuu here ana nyimbo nzuri sana za Kisamia na Kihayo, apart from Tolo. Mnajua Tolo? Naimba wimbo gani ndio mjue vizuri? Tolo. Akivambo. Mnamjua? Yeah, so hao ndio watu mimi natambua hapa, lakini nataka pia niongeze ujuzi wangu kwao ili tuweze kuwa na muziki ambayo is very organized kama ile ilikuwa ya Franco. Hata kama ni ya Kikristo. Kuna nyimbo zingine watu wanacheza sana kwa bar wakijienjoy na kumbe ni wimbo wa Kikristo. That is what I'm going to do. Mnanielewa? Hizo ndio nyimbo ambazo naenda kwa. So kwa wingi sana hotuba wangu mkubwa nitatuma kwa wall ya choir. There are about 3 pages. Chukua nafasi, pitia huo hotuba pole pole. Ukisha upitia utajua huyu mwalimu ni nani, ambaye alianzia Inoko Friends, akafunza pale Makaha, akafunza wapi na wapi, various churches, Marava, Lurambi, everywhere. It has been a life. Mpaka nikapewa nafasi ya kufunza kwa university. Mpaka sababu I am notoriously religious when it comes to singing with passion. Mpaka nani Kevin akaona naimba na kichwa. I sing with the head. Maybe that is why the Kenya Music Festival walinichukua. Matiangi huyu alinichagua when he was the CS for education. Nikaenda kusimamia muziki kwa Kenya National Music Festival kama msimamizi wa Technical Vocational Education Training Department. So mimi nashukuru Mungu sababu haikuwa rahisi. Haijawa rahisi. Kufika hapa ni mkono wa Mungu. Umenibeba, haijawa rahisi. Kufika hapa ni mkono wa Mungu. Umenibeba, haijawa rahisi. Kufika hapa ni mkono wa Mungu. Umenibeba, haijawa rahisi. Kufika hapa ni mkono wa Mungu. Umenibeba, haijawa rahisi. Kufika hapa. Kwa hayo na mengine mengi nasema asante.